have also been active in the industry area. For example, we have been doing a lot of projects related to 5S Kaizen activities so that the people will have a much more leaner working environment and be able to produce more on less. Inapendeza kuona kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya tuzo za mabadiliko ya tabia kwenye maeneo ya kazi. Watu wajali kazi, kufanya kazi vizuri katika mazingira safi, wanajali muda wa kazi. Hilo ni jambo la kufurahia. Kwa hiyo wale wote ambao wamepata tuzo ninawapongeza sana. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Asanteni sana kwa kutambua umuhimu wa kazi kupitia haya mafunzo ya kazi. Mheshimiwa Balozi, we value very much the contribution of the government of Japan in ensuring that we improve our attitude to work. Furaha yangu na ipeleka zaidi JICA baada ya kupata tunu hizi mbili, cheti pamoja na hii trophy. Kwangu ni fahari kwamba nimeweza kutekeleza kaizeni, nimeweza kupromote kaizeni na ninaendelea kupromote kaizeni kwa nchi yangu. Kwanza kabisa napenda kuishukuru JICA kwa kutambua umuhimu wa kuwa na wakufunzi Tanzania, kwa sababu tunaona uhitaji wa mafunzo ya kaizeni hasa kwenye sekta ya viwanda ni mkubwa mno. Ili viwanda viweze kufanya kazi vizuri, ni lazima vizalishe kwa tija. Vitazalisha kwa tija ikiwa wataalamu wake wanaofanya shughuli zile wana mafunzo ya kaizeni. Kaizeni ina faida nyingi. Faida moja wapo ni kuboresha mifumo ya viwanda. Unaweza ukakuta mpangilio wa kiwanda sio mzuri. Ule mpangilio peke yake unachangia wafanyakazi kuzurura muda mrefu bila kufanya kazi, lakini vile vile kupoteza muda mwingi kutafuta labda vifaa vya kutendea kazi. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na mipangilio mizuri hasa ya matengenezo ya mashine, unakuta muda mwingi watu wanakuwa kwenye mapumziko ya kutengeneza mashine badala ya kufanya shughuli ambazo zingesaidia katika kukuza vile viwanda, kwa maana shughuli ambazo ni za uzalishaji. Kwa kweli Kaizen personal inanisaidia kuongeza ujuzi wa kung'amua matatizo mbalimbali, kuya solve, kutafutia ufumbuzi. Kwa sababu muda mwingi tulikuwa ni wafanyakazi, unajua viwandani, muda mwingi ni blaming, unamlaumu huyu na mlaumu huyu latokae. Lakini nimejengea mimi uwezo mwenyewe kutafuta suluhu ya tatizo, liko wapi, linaanzia wapi, na mwisho wa siku kuweza kufanya na kulimaliza. Kwa hiyo kusema kweli Kaizen imetusaidia mambo mengi, na isitoshe paka sasa hivi tumeieneza Kaizen. Paka tunasema sasa hivi tuzeni na wafanyakazi 7,000 na kitu, zaidi ya 7,000. Paka sasa hivi 10% ya wafanyakazi kwa hicho kipindi cha mwaka mmoja na kitu wanauelewa, naweza kuelezea hasa ile basic Kaizen ya 5S, kupanga na kila kitu katika kazi. Shughuli yetu hasa ina shughuli, tunashughulika na sola, kwamba tunakwenda huko tunaita off grid areas, yani ni nje vijijini na sehemu ambazo umeme haujafika. Kwa hiyo kule tunatafuta, sisi tunaita ni kioski, lakini ni maduka madogo madogo ya watu wanaouza. Tunawafungia hiyo mitambo yetu, tunawapa na taa ambazo wanazichaji, na jioni wanazimisha kwa watu wanaozunguka hayo maeneo yao kwa kukodisha kwa shilingi 500. Kwa ajira kwa kweli ni wengi sana, kwa sababu 2018 tulivyoanza, kama nilivyokuambia, nilikuwa mimi peke yangu. Baadaye tukaleta wa marketing officers wawili, baadaye wakaja kuwa wanne, baadaye wakaja tukachukua 8. Lakini hivi tunavyoongea, wafanyakazi ambao wako kwenye ajira ni zaidi ya 70. I'm here in Tanzania to provide a power to the people, or in the, especially in the village where there is no electricity. I think we just started, so because there are 35 million people who have no access to the electricity to in Tanzania, and we have already reached only 1 million people, so we still have a long way to go. But I think we have
achieved some in terms of how we can provide power to the people in the off-grid area together with a reasonable solution to the people. Huduma za washe zinasaidia sana sana kwenye biashara, maana wafanya biashara wengi ndio wanatumia hizi taa. Hata nyumbani sawa wanatumia, kwa wale ambao watumia umeme wanatumia, ila sana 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 ni biashara. Na hudumia wateja 98. Sio kwamba hamna umeme, lakini sio kwamba kila mtu anaweza ile ana uwezo wa kunanilipa gharamikia ule umeme. Kwa hiyo naona tu bora achukue ita 500 kila siku itamsaidia. Kwa kweli kwa Jaika, unajua sisi ni wawezeshaji wetu. Tuna makampuni na mashirika mengi ya Kijapani ambayo yamesaidia kutufikisha hapa tulipo. Lakini Jaika kwa kweli tunawashukuru kwamba mpaka sasa wamejitahidi sana kutupa support, walituwezesha kifedha na bado wanaendelea kutupa support mbalimbali katika nyanja nyingi tu.